Wakati naingia wizarani hapa, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ananiapisha aliniambia jambo la kwanza, kumekuwepo na migogoro mingi sana kati ya wachimbaji wadogo na wenye leseni. Migogoro hii kila siku naisikia. Akaniambia, wewe bahati nzuri uliwahi kuwa katibu mtendaji wa wachimbaji wadogo na pia nilikuwa mwanasheria wa wachimbaji wadogo, unafahamu vizuri, nenda katusaidie kuondoa migogoro hii. Ndio maelekezo ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais alinipatia. Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni ya wenye leseni na wenye maduara. Sheria ilikuwa haimtambui mtu mwenye duara, na ndio mgogoro ulikuwa unaanzia hapo. Walikuwa wanajitokeza wajanja wachache wenye uwezo wa kuja hapa na kupata leseni, alafu akifika kule kwenu anawapangisha watu kwenye leseni. Leseni sio ya upangishaji, leseni ni ya uchimbaji. Kwa watu walikuwa wanaingia katika leseni ya mtu, wanachimba maduara, wanaweka nguvu zao, alafu siku mwenye leseni akipata mwekezaji anataka aende kuwatoa, kwa kujua tu kwamba kwa sababu sheria haiwatambui wenye maduara, ikawa inatumika nguvu kubwa sana kuwatoa wenye maduara pasipo kupata chochote wala kuthamini nguvu na kazi ambayo waliweka muda wote. Na hapo ndipo migogoro ilikuwa mingi. Mimi nikasema katika wakati wangu wa kuisimamia hii sekta, sitampiga mabomu mchimbaji mdogo. Siwezi kulalia kwenye makosa mwenye leseni, yani kaenda yeye mwenyewe kumuingiza mchimbaji mdogo, alafu siku anaopata mwekezaji anaitaka serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa iingize askari kupiga watu mabomu, alafu mwisho wa siku serikali ionekane mbaya, lakini yeye mwenye leseni aliyokosea utaratibu awe amefanya jambo lake limekwenda vizuri. Hiyo nilikataa. Matokeo yake tukatunga kanuni. Tumefanya marekebisho ya kanuni ya haki madini, kanuni ya 18 kubwa imeongezwa kwenye kanuni za awali za haki madini. Utaratibu hivi sasa ni kama ifuatavyo: ni marufuku mtu yoyote mwenye leseni kuingiza wachimbaji wadogo kwenye leseni yake. Ni marufuku, kwa sababu leseni ni ya kuchimba, sio ya kupangishwa. Leseni hii ni ya uchimbaji. Ukikubali kumuingiza mchimbaji mdogo kwenye leseni yako, mambo yafuatayo yafanyike. Cha kwanza, lazima muingie naye mkataba, na mkataba usajiliwe Tume ya Madini kwamba kwenye leseni yangu na maduara 40 ambayo tumeingia nao mkataba utapitiwa, utasajiliwa, ili ikitokea changamoto yoyote ofisi ya madini iwe ya kwanza kuweza kushughulikia. Hilo ndio jambo la kwanza kubwa kwa mujibu wa kanuni hizi zinavyoelekeza. La pili, kwa sababu tulikupa leseni na ukutaka kuchimba wewe, umewaingiza watu, siku ukitaka kufanya uwekezaji mkubwa, badala ya kuanza na mwekezaji kutoka nje, kaa na wale ambao uliwaruhusu mwenyewe wakaweka maduara, waambie uwekezaji unaotaka kufanya wape kwanza haki ya kwao wao, wakishindwa ndio unaendelea na mwekezaji mwingine. Ndivyo kanuni zinavyosema. Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.